Habari mwana michezo mwenzangu wa Chapesa Media, kwa mara nyingine tunakutana katika muda huu wa burudani na vidokezo vionjonjo vya kutosha kabisa. Yule waliokuwa anasema hawezi kuchukua ubingwa leo, ile kauli ya kusema aibu wataona wao imewakuta, sijajua ni wapi, lakini JKT ameondoka na 0-1 kubwa, chuma 3-0. Ndege ikiwa inazunguka helikopta kutafuta wapi katue imkabizishe kombe. Bwana, ni sehemu husika ilikoenda ni Meja Isamuhyo wa Galatia. Leo wametangaza ubingwa kwa mara 5 toka 2021 mpaka 2026. Nimemleta Kitonge Mzee Side tupate kwanza na yeye maoni yake. Zile kauli zilizosema lazima Simba bingwa, je, zimekamilika? Na yale aliyokuwa anaongea wanamuona wewe bwana mamluki. Mimi nanukuu, jamani, si mamluki, lakini alikuwa anaona kwa maono yake yeye Mzee Saidi kuwa Yanga ni bingwa wala si Simba. Tumsikilize Mzee Side dakika kadhaa tupate maoni yake. Mzee Side, habari bwana? Salama. Kwema mzee wangu. Mbona kinyonge? Nimechoka. Au umekasirika leo Galatia kuondoka na Kitonge? Sasa nikasirike nini wakati mimi nilikuwa ninajua? Mimi silikuwa ninajua. Ulikuwa unafahamu kwa kwamba Yanga mechi ya mwisho atatangaza ubingwa. Ndio. Na pointi zake 2, tumejivuta mpaka dakika za mwisho. Pointi 2 juu ametulia. Wengi wao walikuwa wanasema kete imeanguka kwa JKT baada ya TRA kuzingua. Sikiliza nikwambie, sio kuzingua. Yanga katika hizi mechi zilizobakia, ukiacha ya Dodoma Jiji zilizobakia zote, ukitoka kwa Dodoma Jiji zilizobakia kuja mpaka leo, Yanga walikuwa wanacheza kimikakati. Kwa tunaenda tupate pointi 3. Tunaenda tunataka pointi 3. Tunaenda tunapata. Sasa sare ya nini? Ndio maana nimekuambia kimikakati. Sasa mkakati tena utoe unaenda ukacheze draw. Uenda pengine sasa akakutana na ugumu. Ugumu wa nini? Ugumu tumeona haipo. Yaani kila mechi ni sasa na kutafuna biskuti. Shida yenu watu wa michezo, hamtaki kujua kwa kwamba mimi mpira na ujua. Mimi nafahamu. Na lazima sasa mtajizazimisha nafsi zenu mseme kwa kwamba Mzee Saidi mpira na ujua. Nilisema mapema kabisa kwa kwamba Yanga bingwa. Mapema na watu wakakwambia bwana Mzee Saidi bwana wewe ulijuaje wewe mamluki? Unaona kwa nini useme Yanga bingwa? Kwa nini useme Yanga bingwa? Kwanza unaangalia quality ya klabu. Unaona nini hapo mpaka umeelewa? Unaangalia quality ya klabu. Ndio. Unashuka unakuja kwenye quality ya wa viongozi. Unashuka unakuja kwenye quality ya wachezaji. Unashuka unakuja kwenye quality ya mashabiki. Unashuka unakuja kwenye quality ya wanachama. Hawa watu wakoje? Sasa hivi vitu vinafatana, vinaungana, vinaendana. Unaanza na klabu stage ya kwanza, unakuja uongozi, umetengeneza timu, umenelewa? Commission tayari imekubalika. Ukishuka unakuja kwa wanachama, wakoje? Lao moja. Unatoka pale unakuja chini kabisa huku kwa mashabiki, wanaitikiaje? Wanaitikia vizuri. Wanaionaje timu yao? Sasa viongozi wakikosea wanachama na washabiki wanawaambia pale, jamani, pale viongozi wanakaribika pale bwana. Kwa mfano mmoja ambao sio mfano, ni kitu muhimu sana. Unaona mechi ya Mbeya? Ndio, Mbeya City. Mbeya City na Yanga. Mbeya kule ile ya kutoa draw. Mashabiki walisemaje? Walikuwa mtaki kocha pale. Aliondoka kuondoka. Mesepa tena wameenda kumwachia Malawi. Sasa wewe unanitaka nini tena mimi niongee nini? Kwa hiyo hivi vitu vinakwenda pamoja. Vitu vinakwenda pamoja. Uongozi bora, klabu bora, wanachama bora na mashabiki bora. Kwa combination yao imekwenda pamoja, wamepambana, wamechukua ubingwa. Huo ndio upambanaji. Mara ya kwanza walipata adhabu baada ya kuenda jumba la maajabu dhidi ya Simba Sports Club, lakini leo tena tunashuhudia Yanga hajaingia kwenye vyumba, anafika anaenda kuingia jumba lake, yani jumba lake lile. Hayo ni maamuzi yao wenyewe kwa kwamba sisi twende kule. Watakoniambia ushindi wa Yanga angeingia katika vyumba vya inategemeana na wewe, wamepima, wameangalia, wameona hapa tufai. Twendeni kwenye jumba letu la dhahabu, kama faini tutalipa. Ndio maana nakwambia vunja sheria ndio sheria iende. Wale waliokuwa nakubeza Mzee Saidi kwa kusema wewe ni mamluki, leo unawapa taarifa gani? Bado. Subiri kwanza. Subiri.
bado maji yanachemka. Dawa yao bado hajapata. Subiri. Wallahi nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, wale wote watakwenda polisi. Bado. Tulia, usiende na haraka. Watakwenda polisi. Sasa unaendaje polisi sasa? Sina kwambia dawa yao ipo inachemka. Dawa yao inachemka. Takapoipua nitakwambia lete kitonge. Nianze kumwaga mambo ya mmoja baada ya mmoja. Wallahi nakwambia, na wale wote walioisaliti Simba baada ya kuwa mambo yamekamilika nitakuja kuwaweka hadharani kabisa kweupe. Unajua kuna wengine nao walikuwa wanaamini wanachama wa Simba kujua kwamba mwelekeo wa Simba Sports Club kwa michezo wanayocheza, mpaka kuna nabii pale ametabiri, amewaambia Simba lazima awe bingwa, lakini leo bwana ndege imeenda kutua Meja Isamuyo. Mpira hauna utabiri. Never country before. Mpira hauna utabiri. Never country before. Usirudie kupima maji kwa kijiti, utakwenda. Tumekwenda. Subiri, utaniharibia. Mkubwa NBC umepotea. Umeshaondoka. Una nini? Umekwenda. Bado nausikilizia. Nilisema mapema jua liko swala. Nilikwambia TRA akimfunga Yanga jua litatokea magharibi badala ya kutokea mashariki. Na lijatokea kweli. Sasa kumbe na Yanga kafungwa mashariki kwenda magharibi. Na mtu kala 3. Mwendelezo wa Yanga. Dozi zilikuwa hizo, ndio dozi za mwisho, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani 3. Kaanza kwa Azam. Chuma 3. Kaja TRA 3. Kaja JKT 3. 3 na 3 9. Cheka, unafikiri mazuri? Sasa subiri. Unajua nilishawahi kukwambia alama za mnafiki zipo 3. Basi ya kwanza hii imeshaonekana. Ndio maana walisema hivi, aibu wataipata wao. Sasa Mzee Saidi, sawa, aibu imepatikana. Pale KMC bwana, kabla ya mechi mashabiki wanaanza kuingia, ilikuwa inaandaliwa jukwaa pale la wana Simba. Walikuwa wanajua wenda kule Yanga atapoteza au? Mbona kuna jukwaa limeandaliwa pale? Kawaida yetu. Si hata kule tulivyoenda Zanzibar tulitembea na sanamu la kombe. Matokeo yake kombe wakaenda kuchukua wanaume. Kawaida yetu, tushazoea. Ile sanamu ya kombe mlianza kutembea nayo. Tukawa tunalipigia saluti. Tukajibadilisha, tukajitoa katika utu kwa kujisababua kwa kwamba bwana hili kombe tunachukua. Ndio maana mimi nilikwambia siendi. Kwa ndio maana leo jukwaa lilikuwa linaanza kuandaliwa, walikuwa na imani JKT anamzuia Yanga. Kawaida yetu kuwa imani inakuja pale, mchezo bado wamevunja rekodi yao. Na mwaka mmoja alichukua mara 5 Yanga. Rekodi ilikuwepo ni mwaka 1968 mpaka 1972. Alichukua Yanga. Utajua wewe. Na Simba pia alichukua, ila Yanga iko mara ya pili anachukua. Sasa Yanga sikavunja rekodi yake, kavunja mwenyewe. Simba mmevunja lini? Nyie mkiweka wenzenu wanakuja wanavunja. Nyie mmeingia finali na wao wameingia finali. Kombe la shirikisho. Sasa kwani wao hawajaingia finali? Wameenda. Sasa kumbe unachokitaka kipi? Tuzungumzie bwana faulo ya aliochezewa hapa Pacome Zouzoua. Upumbavu ule, ujinga ule. Ule sio mpira. Ule sio mpira ule. Mjinga tu yule mchezaji. Kwanza hana akili. Na kama ni mwanajeshi, jeshi lenyewe limwangalie sana, limchunguze. Yule hana akili. Mpira gani ule? Wewe unaona mtu kaisha kuacha, unaenda kucheza rafu kama ile ya nini? Alafu anajifanya katoka eti kasimama na angalia, unaangalia nini? Wewe umecheza rafu ya kukusudia umuumize kwa sababu unamuona mbaba wa watu forever, au unamuona baba wa watu sio kwao hapa, ndio hana ndugu, ndio unaenda kufanya vitu kama hivyo. Upumbavu na ujinga ule. Vitu kama vile katika sport sio vya kuvisapoti, vya kuvikemea kwa hali ya juu. Mpira burudani, mpira starehe, mpira sio kupigana, mpira sio kuumizana, mpira sio kutukanana, mpira ni rafiki, mpira kusaidiana, mpira la urafiki. Mnakaa mnagombana. Tumalize na timu yako pale wa KMC. Mwenge Simba Sports Club akishinda goli 1-0, goli likifungwa na Ino Luemba, yule mchezaji uliosema mimi binafsi sina mapenzi naye. Simtaki kabisa. Kwanza pale si tumeshamaliza ligi? Ndio. Pale panatakiwa watu wapululiwe wote waondoke.
Kwanza kile kitengo wanakiisa sijui kitengo cha habari sijui na nini sijui kile chote, wale watu wa pale wote wapuruliwe. Kitengo cha habari yani chote waletwe watu wengine wapo wakuja kuongelea habari za Simba kwa kuitetea kwa haki lillahi, wale wote wale. Steve Weka kuna baadhi ya wachezaji wake wale first 11 wengi alikuwa amewacha wale watatu, zile tatu za mbele zile unazozikubali wewe hajazianzisha. Sawa. Haja kuanza na kikosi ambacho pale first 11 anakuwa ni Shomari Kapombe peke yake. Unadhani kaweka hivi lengo anawekea FA kwenye finali, anataka na yeye ingalau aokote kimoja, kitawezekana? Kombe aende nalo, itawezekana? Analitaka kombe la FA. Naye analitaka, yule naye kule yule analitaka. Kinyang'anyiro tumaliza na ufungaji, kinyang'anyiro cha ufungaji bora kimeshakwisha, kimeisha, lakini Mosi Ndoumo tena leo kapiga hat-trick, ana goli 17. Mchezaji wa kachukua kiatu, kachukua kiatu kachukua fake kakikosa. Wewe Azamu leo msimu anabeba nini? Azamu msimu anaondoka na nini? Tusubiri tarehe 4. Asante sana mzee Saidi. Bwana na mimi nashukuru. Mambo yako ukaa unanifuatafuata mpaka kwenye magari humu. Saizi mimi natoka kibaruani, nataka nimuwahi mwishe, wewe unakuja saizi na vitu. Bwana kuna salamu yako pia hii tutaiongea, lakini kuna mtu alinipigia simu. Umemwona Mgalatia anachokifanya? Wagalatia zile mlizoongea kuwa Simba ndio bingwa. Kikombe kinazunguka. Mimi siwezi kusema Simba bingwa mbele ya Yanga anaongoza. Yaani hata ingekuwa pointi moja nisingesema Simba bingwa. Wale ninawajua sivyo wanavyojijua wao. Yanga mimi nawajua wanavyojijua wao toka enzi na enzi. Babu, wale waone vile vile. Kila kiongozi anayekuja pale ni jeuri, gaidi, katili. Kila kiongozi kwenye sura unamuona mstaarabu, lakini akiamua kufanya sasa tunataka mafanikio, yani wanabadilika wale ndani ya jumba la shauri yako. Bwana, nilikuwa na mzee Saidi. Hayo madogo tuliokuwa tumewafikishia wanachapesa, wanafamilia wa Chapesa Media. Nina imani siku ya kesho mengi mtayapata. Kikubwa zaidi endelea kufuatilia Chapesa Media, follow, like na comment. Pia wewe ambao unahitaji uweze kuwa mwanafamilia na uweze kupata habari za michezo ndani ya Chapesa Media, endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa muhimu na mzuri za michezo. Sina la ziada, tukutane baadaye. Bye bye.